Diamond Toto la Kimanyema 3DD 3 Mondi Bila Dench Shibuna Ngoto siku hizo unaniita Simba. Ili kupata mwendelezo taarifa zetu, hakuna miujiza, CCM huwawezi. Tafadhali bonyeza alama subscribe kisha kengele liko chini ya video yako. Asante sana. Moja ya taarifa zilizotufikia na muda na wakati kama huu hapa ni kuhusiana na taarifa ya Wasafi TV. Taarifa ambazo tumeweza kupokea sio nzuri, na zinahusiana na kufungiwa kwa Wasafi TV. Nadhani Wasafi TV ni moja ya media hapa nchini Tanzania inaweza kutuwakilisha vizuri zaidi, na pia kuongelea katika zile media ambazo zinaweza kufanya vizuri, nadhani hautaweza kuiacha Wasafi TV kwa sababu imekuwa tayari ni moja ya media ambayo inatazamwa na watu wengi sana hapa nchini Tanzania, pamoja na nje ya Tanzania imeweza kupata wafuasi wengi zaidi. Sasa kutokana na taarifa hizi hapa za media hii hapa ya Wasafi TV kuweza kufungiwa, inasemekana au imeweza kutolewa taarifa pamoja na baraza la Basata nchini Tanzania. Wamesema kwamba taarifa za kufungiwa Wasafi TV ni kwa sababu ya moja ya wanamuziki anaitwa Gigiman, nadhani Gigiman ungemfahamu. Na katika moja ya show ambazo wamekuwa kizifanya, Gigiman ameonekana akiwa amevaa au akiwa amekaa staili za ambazo haziko na maadili katika maadili ya Kitanzania. Hapo namaanisha ni kwamba Gigiman katika moja ya show zake alikuwa anafanya amekaa uchi, yani wanasema yani yuko katika maadili ambayo sio mazuri katika maadili ambayo yanatakiwa kwa Tanzania. Sasa Basata imechukua uamuzi wa kumfungia Gigiman pia takriban miezi sita asiweze kufanya shughuli yote ya sanaa hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na katika upande wa pili pia tukiangalia katika upande wake Instagram, katika page yake Instagram kama unaweza kuiona hapo, Gigiman ameweza kufuta post zote ambazo alishawahi kupost kipindi cha nyuma. Ameweza kufuta post zake zote, kimaanisha ni kwamba labda yeye mwenyewe pia anaelewa kitu katika kila shughuli ambayo iliweza kutokea hapa. Na pia taarifa hizi hapa za kufungiwa kwa Wasafi TV nadhani sio mara ya kwanza. Na nadhani kipindi cha nyuma pia Wasafi TV iliweza kufungiwa takriban muda wiki moja kuhusiana na issue ya Baba Levo kuweza kuongea maneno ambayo hayastahiki au hayahitaji katika kuongelea katika media, na waliweza kufungiwa takriban wiki moja, na pia waliweza kwenda katika Wasafi Village na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa kutokana na taarifa hizi hapa, Wasafi TV kuweza kufungiwa takriban miezi sita, nadhani kwa ile wiki moja tu watu waliweza kuikumbuka na kuweza kuitamani sana Wasafi TV iweze kurudi, kutokana kwamba watu wengi sana waliweza kumiss zile moment na show ambazo zilikuwa zinafanyika katika media hiyo hapo ya Wasafi TV. Sasa kutokana na taarifa hizi hapa, pia Diamond kama ni meneja au mkuu au CEO wa Wasafi TV bado kwa upande wake hajaweza kutoa kauli taarifa kamili kuhusiana na tamko hili hapa la Basata. Kama pia umeweza kuona hapo, barua ya Basata pia imeweza kudhibitisha maneno haya kwamba Gigiman kuanzia sasa mpaka miezi sita, hapo unaweza kusema labda ni mwezi wa sita mwaka 2021 hatuweza kufanya show yoyote. Na pia ameweza kuambiwa na Basata aweze kulipa takriban shilingi milioni moja kama fine ya utomvu wa nidhamu aliweza kuifanya. Hizo ni taarifa ambazo imeweza kutufikia na wakati kama huu hapa. Wewe kwa upande wako umeweza kuchukuliaje taarifa hii hapa ya Wasafi TV kuweza kufungiwa, kutokana kwamba pia ni media ambayo inapendwa au inafuatiliwa kwa asilimia 99 au unaweza kusema asilimia 90 hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya Afrika? Niambie kwa kuwa hapo imekaja, je, ni vizuri kwa Wasafi TV kufungiwa kwa sababu ya mtu mmoja, au ni kwamba sheria ikishatoka inapita kwa watu wote? Niachie mawazo yako, itakuwa ni jambo moja zuri sana. Endelea kuwatch the daily Zahiri, mimi naitwa Zahiri BNDMC. Thank you so much, keep watching babe.